mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Martin Shigela akiwa katika ziara yake hapa wilayani Korogwe akitembelea miradi mbalimbali ya maji na kuhakikisha miradi hiyo inakamilika kwa wakati. Kama mnavyofahamu, serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli imejielekeza sana kutatua kero zinazowakabili wananchi hasa vijijini. Na katika kujielekeza huko imewekeza jitihada kubwa kwenye maji, kwenye umeme, kwenye elimu, kwenye barabara, ili yale ambayo wananchi walikuwa nawafanya wakimbilie mjini kusiwe na sababu ya wananchi kwenda mjini. Kwa hiyo ndio maana sasa jitihada kubwa zinafanyika kuhakikisha maji yanasogea karibu na wananchi. Natambua kabla mradi huu sijui hata wapi mlikuwa mnachota maji. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kukagua hatua ya mradi ilipofikia. Nafarijika kuona kwamba mradi huu angalau sasa una awamu kama mbili. Awamu ya kwanza manake ni umaliziaji wa mradi mzima. Lakini wakati wanajifanya jitihada za kumalizia mradi, tayari wameweka mkakati wa kuhakikisha maji wananchi wanaanza kupata wakati wanajenga yale matenki. Aidha, kiongozi huyo baada ya kufika katika kata ya Mtonga aliweza kukutana na wananchi na kukagua miradi mingine ya maji na kuzungumza na wananchi na kueleza kuwa nipongeze mamlaka zetu za maji kwa kazi nzuri ya kuendelea kutatua changamoto ya upatikanaji wa maji kwenye kata ya Mtonga pamoja na mji wetu wa Korogwe. Tatizo la maji limekuwa ni tatizo la muda mrefu, na nakumbuka Mheshimiwa Chatanda alikuwa analalamikia sana katika vikao vyetu vya RCC, lakini pia kila kiongozi aliyekuja hapa, hata waziri mkuu alipokuja, moja ya kero kubwa ilikuwa ni upatikanaji wa maji kwenye eneo hili la Mtonga. Aidha, mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Kisa kwa Kisa Kasongwa alishukuru kwa ujio wa mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Martin Shigela. Kipekee Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunashukuru sana ziara yako hii ambayo unazungukia miradi ya maji na kuangalia utekelezaji wake katika wilaya yetu ya Korogwe. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumekuona sio katika wilaya tu ya Korogwe, umepita wilaya zako karibia zote za Tanga ukifuatilia miradi hii ya maji. Kusema kweli mkuu wa mkoa, maji ni hitaji kubwa sana la wananchi. Na hapa tulipo hapa, kero ya maji ni kubwa mno hasa kwa upande wa Korogwe mji. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu hii ya awamu ya tano chini ya uongozi mahiri wa Dr. John Pombe Magufuli kwa kuhakikisha kwamba ile kero iliyokuwa inasumbua kwamba ipatikane pampu kubwa ili maji yaweze kuwafikia wananchi wengi imetatuliwa, na wewe mwenyewe mkuu wa mkoa umekuja hapa kushuhudia hili. Magufuli oye! Kwa hiyo tunaamini kabisa Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba utakapoondoka hapa utaacha kabisa maelekezo kwamba huu mradi huo umekamilika lini, kwa wewe mwenyewe mtazamo wako unavyoona, kwa sababu umeshaona kazi iliyobaki ni kiasi gani. Wewe mwenyewe tunasubiri maelekezo yako mkuu, na mimi kama mkuu wa wilaya na kamati yangu ya usalama tutayasimamia ili kuhakikisha kwamba mradi huu basi unawahi kukamilika kwa wakati na ile kero ya wananchi inaisha. Kutoka hapa katika kata ya Mtonga wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi Gamba Yambi, nchi yetu TV.